I am blessed to have a husband. Umepata mpaka mtu. Nimebambika. Ama kaa na Joe, kaina ngori, mtu mwingine pale anasikiza, nakaa kwa fujo. Bana. Stand up for your right. Stand up here on that seat. Yeah, man. Sun is shining and the weather is sweet. And someone would say, is this love? And everyone would say, everything. Na kwani lazima tukae hivi?